15,000, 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 15,000
kibao cha nazi, umenua kikuni fulani. Eh, umebeba hichi. Eh, niambia hichi umenua. Ukipiga hesabu na kuambia, mbona kutumia hela nyingi wewe? Au ni watu wa kipato cha chini wananunua vitu hivyo vikubwa. Ukiingia nyumba ya mtu matajiri, utagundua kuna meza moja nyeupe kali. Kuna TV moja nzuri. Kuna buku shelf nzuri. Sebule kuna vitu vichache kabisa. Hapa nzuri. Ukiingia nyumba ya mtu kigoro cha chini, unakuta kigoda kiko hapa, kiko sita, unakuta hichi. Una picha. Una picha 30 au 40. Misemo. Na kuna sehemu nyingine za misemo. Aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Unanua shilingi ngapi? Kama ni Muislamu basi kajaza mambo mengi pale. Kama ni msikitini. Mbona unashangaa? Huyu ana vitu vingi. Ukihesabu vitu vyote unakule miaka 10 katumia milioni 15. Hajijui. Kununua makorokoro. Unanua wapi? Nimeona kitu jamaa kapita pale nilikwisha naye. Nimechukua tu. Vipi? Yaani tunahitaji mke wangu sasa hivi. Sasa ni bei rahisi 15 sasa. Nilikuwa nayo. Oh. Vitu vya korokoro. Kama vina wao na vitu vya korokoro mda. Unapata? Watu wakipata pesa wanafanya nini? Wanalipia madeni yao. Watu wengi wameishi. Yaani kuna watu wengi mndani ambao wamekula hela zao za miaka mitano sasa hivi. Ukimwona mfanyakazi analipa deni manake alichukua milioni 30. Anakota miaka mitatu, manake alichukua hela ambayo atakiwa ile miaka mitatu sahihi sahihi. Sio hivyo? Wana mikopo mingi pale imekata. Anakuwa na hela pale. Anakuwa ana depression nini? Sasa huyo mtu aina hiyo ambaye ana depression hiyo, nyumba yake ndio ipende mambo gani? Nyumba yake. Utakusikia tu nyumba yake. Aya maisha haya magumu. Nyimbo zile za maisha magumu. Za kusikitisha zile. Unajua zile nyimbo zake hizo. Dunia tunapita. Nzuri bwana. Mimi sikuwa na kwenda hili. Kama kio mkaka, zile nyimbo mwanzo mfurahia sana zile nyimbo za kwamba ukunipenda unanipenda pesa. Unipenda yalishinda. Unapenda pesa. Zile nyimbo yake anapata faraja kwamba kumbe kuna wanawake wanapenda ukiwa una hela. Utamsikia na kusema bana wanawake hawa bana si wewe unataka wewe na hela bana kuperform na kuna pesa. Mwanamke anaangalia ndio mwanamke anaangalia security ndio usalama kwa sababu jinsi ambavyo unapoona simba binadamu ni mnyama sio hivyo unapoona simba wa jike anapochagua mume. Na hivyo hivyo tazi duniani, mwanamke amchagua hivyo hivyo kwa instinct zile zile. Kwa sababu binadamu ni mnyama. Kwa akikuangalia wewe, kule wanaangalia, simba wanachafuta ule simba ambaye ni mzuri, sio hivyo? Mbabe. Ana nguvu. Kwa sababu kumbuka kile kizazi kinatakiwa kiwe cha watu aina hiyo, sio wanyama. Duniani huku sasa, nguvu zimeisha. Zamani ilikuwa mtu anayepigana sana ndio na mademu, sio hivyo? Ndio. Mtu ambaye anajua kuinda sana ndio na mademu, sio hivyo? Ndio. Siku hizi mtu mwenye kisu yani pesa ndio na mademu. Wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu instinct ni zile zile. Kwamba hivi nikizaa na huyo, oh, tongo ataishi. Future yangu inakuwa. Tumetoka kwenye damu. Ndio. Kwamba huyu mwenyewe huyu huyu jamaa yuko fresh. Kwanza ana akili anaongea point kwa sababu mwanangu atakuwa mentor na baba wa maana. Jamaa ana confidence. Jamaa ana hela, mwanangu ana ulisi, huyu ni mwanaume sahihi huyu. Sasa wewe mbaya cha kwanza ujiamini cha pili una hela. Sawa. Alafu unataka dada yangu mimi aje kukupenda wewe. No! Hasara. Ndio wenyewe mbaya. Maana yake hao watakunongoza mimi na dada yangu watakuwa kama wewe. Mbegu mbaya. Alafu baada hapo una hela na mjinga sasa. Pole sana. Bora kunene songi ulipende ile. Kuzaliwa mwana ume.
Wangapi ambao wanajua majengo ya biashara? Kwani ni obvious, sio obvious kabisa.
majengo ya biashara yanaingiza hela kila mwezi, sio? Kuna mtu yeyote hapa ana plani kwamba kabla sijenga nyumba yangu nataka nijenge sehemu ya kupangisha watu kwanza. Watu wengi hawana hiyo plani. Yupo tayari akope ajenge nyumba ya kuishi, lakini yupo tayari akope ajenge nyumba kuuza na kila siku. Kwa sababu gani? Ni wrong perception. Huku kuna ubosi fulani ana nyumba yake huyo, lakini kapigiki. Huku mwingine kuna nini? Ana hela anaingiza hela kila mwezi. Mnakaa mimi nimepanga tena na kama gara ndani nalipa shilingi 40 chuma na vipa viwili watu wangu nao wawili pale. Lakini mwanzo kwa lakini nina frame Sinza Mori. Kumbuka hicho kitu jamani. Unaweza kujenga nyumba ya milioni 200 lakini huwezi kufocus kwenye frame. Kwa sababu gani? Unajui kuhusu cash flow. Mimi mwanzo kwa sitaki kuwa mjinga tena. Lakini vile kuanza biashara. Kuanza biashara ndio rasilimali muhimu kwa sababu biashara itakupa cash flow. Biashara yako kuna uongo unaambia hivyo. Kazi yako itakulea ukiwa mzee. Uongo. Kazi inakulea ukiwa mzee. Tubadilishe msemo kama hivi. Biashara yako itakulea kuzeeka. Ndio. Kazi inakulea ukiwa mzee. Utapewa kiinua mgongo. Maana kiinua mgongo umepinduka. Taarifa sahihi. Na waredi. Jamani, kuna information ambazo kujifunza, ukizifahamu zitakusaidia kuingiza pesa nyingi baadaye. Na watu wengi huko ndani wana taarifa. Ila hamnaga hizo hizo. Hamnaga kufanya kwa sababu hamtaki kuji educate siku zote. Watanzania mnapenda vitu short, fast and short. Afu unakibeba kile kitu kuna kuhadisia watu wako. Short kwamba kivicho vya habari, yani tafuta vicho vya habari. Watanzania wengi wanapenda ujinga. Fuatilia mitandao yako. Vitu vya kijinga. Wana muda wa kuchat yani, lakini dunia imeshabadilika. Manake, nikuze swali. Wangapi ambao mwaka huu walikuwa na plan ya kukuza kipato chao? Nyosha kidogo. Mkono, nyosha mkono. Ulikuwa una plan. Jamani, naona aibu, naona na kuchamba, sikuchambi. Nyosha mkono tunikujue. Mlipata? Haya, swali jingine. Wangapi ambao walishajawahi kusoma chochote, wamenua chochote ambacho kitawafundisha kuweza kipato chao? Mwambie mwenzako Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Okay. Kwa hiyo mwaka huu inabidi ujifunze kununua rasilimali. Hem turudishe rasilimali faster, tuleke rasilimali faster. Mwanipata hisa hatifungani majengo ya biashara. Lakini tupo leo kufundisha jinsi ya kumiliki biashara yako na kuanza biashara. Tupo vile vile kwenye kufundisha kupata taarifa sahihi. Hizo ni rasilimali ambazo zinahitaji mahela mengi. Kuna Nyerere anasema hivi.